Mambo vipi wadau na adult desk, karibu sana kwenye station yetu ya Danje TV. Kumbuka kwamba kuwa hii ni station nambari moja kwa kukuletea trending stories, entertainments pamoja na udaku. Na kama uje subscribe manze, make sure ume subscribe, share, like and comment. Na kitu cha mahana sana ni kupress notification bell ndo ukue wa kwanza kupokea stories kwenye station yetu ya Danje TV. Na hapa tukuna udaku, tukuna story moto moto kuhusiana na kijana ambaye anajulikana kama Goddy Ange. Na umeona vizanga ambazo zimekuwa zikitokea kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na mwanadada ambaye anajulikana kama Ariane Dashian na kijana huyu. Na kumbuka hawa ni watu ambao walikuwa wanapendana, but kikafla walikuja wakatengana. Na kijana huyu ambaye ni Goddy Ange amejitokeza leo na kusema kwamba kuwa kuna baadhi za mambo zilizomfanya yeye kutengana na Ariane Dashian. Na Ariane Dashian hivi majuzi aliweza kujitokeza kwenye mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa YouTube na kusema kwamba kuwa yeye amekubali kuachana na Goddy Ange. Na mizi jui maono yako ni yapi, mtazamaji wetu wa Danje TV, tuambie kwenye comment section maono yako ni yapi kuhusiana na vijana hawa ama Goddy Ange wakiwa na Ariane Dashian. Na siku ya leo Goddy Ange amejitokeza na kutuambia kwamba kuwa yeye aliweza kuachana na Ariane Dashian. Si Ariane Dashian aliyemwacha, yeye aliwachana na yeye because kuna mambo ambazo zimekuwa zikiendelea kati ya kijana ambaye anatambulika sana kwenye mtandao wa TikTok kwa jina Kenyan Prince. Na wengi mnafahamu kwamba kuwa Kenyan Prince wamekuwa wakichukua kanda la video wakiwa na Ariane Dashian. Na Goddy Ange aliweza kusema kwamba kuwa hilo ni jambo lililomfanya mwanadada huyu Ariane Dashian kuachana na Goddy Ange. Na Goddy Ange amesema kwamba kuwa Kenyan Prince ni rafiki wake wa karibu sana, lakini alimtendea unyama. Na aliweza kusema kwamba kuwa yeye wamekuwa kifanya mambo ya kisiri wakiwa na Ariane Dashian hadi siku ambapo mpenzi wake Kenyan Prince aliweza kugundua na kuweza kumwambia Goddy Ange, mpaka hadi furugu ikaweza kutokea. So mtazamaji wangu, sijui maono yako ni yapi kwa kuwa kijana huyo ameweza kusema ukweli wa mambo. Akasema kwa kuwa Kenyan Prince ndo chanzo cha kufanya ama wapenzi hao wawili kuachana. Na sasa hivi Goddy Ange ameumwa sana kuweza kupata pigo hilo kutoka kwa rafiki yake wa karibu sana. Kwa kuwa ukitazama vizuri sana, Kenyan Prince ni mtu ambaye wamekuwa akiongea sana na Deep Luto ambaye ni brother yake Goddy Ange. Na sijui maono yako ni yapi kuhusiana na hayo, mtazamaji wetu wa Danje TV, tuambie kwenye comment section ni fiema ambavyo aliweza kufanya Kenyan Prince ama aliweza kumfanyia kinyama ama unyama kijana huyu ambaye anatambulika kama Goddy Ange. So guys, see you on our next video.